Mkutano huu unakutanisha wataalamu barani Afrika hapa Arusha kujadili mikakati ya maendeleo ili kujenga uwezo wa rasilimali watu wenye matokeo chanya. Karibu sana, mtangazaji wako ni mimi Susan Molel, mwenzangu ni Deogratias Limo, lakini pamoja na crew nzima ambayo itahusika hapa katika matangazo haya ya moja kwa moja. Tunakukaribisha sana kuweza kufuatilia matangazo haya. Lakini kwa siku ya leo hapa katika eneo hili la AICC, katika mkutano huu, mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Kassim Majaliwa, na tayari ameshawasili basi katika eneo hili hapa la uwanja huu hapa katika eneo la uwanja huu nje kabisa katika eneo hili la ukumbi huu wa mikutano wa kimataifa hapa Arusha AICC, na tayari anaanza kuingia hapa moja kwa moja akisalimiana na wageni mbalimbali basi ambao wamefika katika shughuli nzito, akiwemo pia hapa rais wa APS ambaye basi ni mhusika mkuu wa mkutano huu, yeye akiwa mwenyeji wa mkutano huu. Tunamwona hapa basi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana nao. Tazama hapa na kufurahi kwa hakika vile anavyokaribishwa. Ni kikundi cha ngoma cha kabila la kwenye mkutano huu mkubwa kabisa, mkutano wa 9 wa mwaka wa mtandao wa Mameneja Rasilimali Watu wa sekta za umma barani Afrika. Tunaendelea kufuatilia hapa na kutazama basi jinsi ambavyo waziri mkuu anavyoendelea. Kwenye sekta ya umma barani Afrika wenyewe pajipangia, maana lengo ni kutafsiri mikakati tena kwenye maendeleo kwa ngazi ya kitaifa, kikanda na kiduni. Hata maendeleo ya kitaifa. Mheshimiwa, mkutano huu wa mtandao wa mameneja wa wasimamizi wa rasilimali watu katika utumishi wa umma. Mlezi wake ni ofisi ya Rais Utumishi, Barani ya Utumishi wa Umma. Na moja ya kusudio la mkutano huu ni kuongeza ubunifu na uboreshaji wa huduma katika utumishi wa umma. Na katika kuboresha huduma hizo, ofisi yetu ya Rais Management ya Utumishi wa Umma ina mifumo mbalimbali ambayo inasimamia na kuratibu shughuli zote za utumishi wa umma. Na kwa kutaja kwa uchache basi, tuna mfumo wa watumishi ambao unasimamia rasilimali watu na mishahara. Tuna mfumo wa pili ambao unasimamia mrejesho kwa ajili ya wananchi kutoa maoni ya huduma zinazotolewa na serikali, na tuna mfumo jumuishi ambao unawezesha watumishi wa umma kupata huduma mbalimbali ili kuwawezesha kufanya kazi kwa ufanisi. Na katika yote kwa pamoja, katika ubunifu huo na kutambua mchango wa serikali ulimwenguni, tumeweza kupata tuzo kutoka Umoja wa Mataifa kuhusiana na mfumo wa mrejesho, ambao ni namna ambavyo serikali imejinasibu na kuwezesha watumishi kuweza kutoa mrejesho wa namna huduma zinavyotolewa. Na kwa ujumla wake ni kushukuru sana na karibu sana kwenye mkutano huu. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana. Tunashukuru sana. Tumeweka banda hili ili kuendeleza kuonyesha awareness ya huduma tunazotoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa pia kutumia fursa hii kutoa taarifa kwako kwamba ile huduma ambayo ulizindua mwaka jana mwezi Agosti ya PSSSF kidijitali inaendelea vizuri. Mpaka sasa hivi tumetumia mfumo huo kusajili wanachama
11,000. Na mfumo huu umetuwezesha na kuwawezesha wanachama wetu hawawajibiki tena kuja katika ofisi zetu. Hata ukija katika ofisi zetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakuta kama vile hakuna huduma, hawaji tena, kuonyesha kwamba wanaweza wakapata huduma kwa kweli. Kwa tunashukuru sana, umetuzindulia kitu kizuri. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana. Mifuko yetu pia hata kwa wale ambao hawana ajira rasmi tumekuwa tukiitumia vizuri. Mifuko yetu pia hata kwa wale ambao hawana ajira rasmi tumekuwa tukiitumia vizuri wawekezaji wanapowekeza. Shirika la bima la kiserikali kupitia NIC na NIC kwa sasa hivi ni shirika la bima la Tanzania ambalo lina super brand East Africa na iko certified ISO. Kwa hiyo sasa hivi tunaendeleza katika swala zima la mtandao na kuhakikisha tunatoa huduma zilizo bora za standard ya kimataifa. Tunashindana. Tunaweza, tuko sawa sawa. Tutaweza. Tuko sawa sawa mheshimiwa. Asante. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu Zanzibar SSF. Kuachana na shughuli ambazo tunazifanya ikiwemo jukumu la kusimamia pato jamii katika sekta binafsi, kikubwa ambacho tunatamani tujulishe umma ni kwamba tumeboresha mifumo yetu kwa asilimia kubwa, ikiwemo mfanyakazi au mwajiri anaweza kufanya malipo popote akiwa bila kufika ofisini kwetu. Lakini pia tumekuja na skimu ya wachangiaji ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi. Pia na wenyewe tunawapa hiyo fursa kwamba wanaweza kuchangia na kunufaika na mafao mengine yote ambayo wanachama wao kwenye sekta binafsi wananufaika nayo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana Mheshimiwa. Asante. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu katika banda la mamlaka ya serikali Mtandao. Kama unavyojua mkuu, kazi yetu kubwa ni kufunza na kusimamia utekelezaji wa jitihada za serikali Mtandao, na hivyo tumeendelea na jukumu hilo kuhakikisha kwamba taasisi za umma zinatumia tehama katika utendaji kazi wa shughuli za kila siku. Tunakuletea mkuu mfumo wa UMS. Huu ni mfumo shirikishi wa kusimamia shughuli na rasilimali za taasisi, na mfumo huu mkuu unawasaidia sana HRs, maafisa rasilimali watu, katika kusimamia shughuli mbalimbali za taasisi kupitia module inaitwa Fleet Management. Hii ni module ambayo inasaidia katika usimamizi wa rasilimali za taasisi kupitia maeneo makuu matatu. Eneo hilo la kwanza ni katika maombi ya mafuta, matengenezo ya magari, lakini vile vile mkuu pia kupitia likizo za watumishi. Mfano, zamani kwenye maombi ya matengenezo ya magari unakuta dereva akiomba kutengenezewa gari zakachukua siku 2 hadi 3. Lakini kwa sasa hivi dereva anaweza kaishu ile ombi lake likaenda kwa meneja rasilimali watu, na yeye pia akaipeleka manunuzi na hatimaye ikatengeneza. Kwa hiyo ndani ya siku au ndani ya masaa basi lile ombi lake la dereva la matengenezo ya magari litakuwa limeshashughulikiwa. Lakini vile vile mkuu, hata maombi ya likizo, zamani unakuta mtumishi akiomba likizo mpaka ile siku ya likizo inakuwa imefika, mtumishi labda likizo yake haijapitishwa. Lakini kupitia mfumo huu, kupitia modulizi 20 zilizokuwepo mkuu, basi yale maombi ya likizo ya mtumishi anaweza kufanywa kazi ndani ya masaa au ndani ya siku, ombi lake likawa limeshajibiwa. Kwa hiyo mfumo huu mkuu umesaidia sana katika shughuli za ndani, unaunganisha idara pamoja na vitengo katika kufanya kazi kwa pamoja kupitia hizo moduli 20. Asante mkuu, karibu. Tunashukuru mkuu. Asante. Kwanza tunapenda kukaribisha katika jiji la Arusha ambalo ndio kitovu cha utalii nchini Tanzania. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa
Mkutano huu sisi tumeona ni fursa muhimu ya kuja hapa kwa sababu unatufanya tuweze kujifunza na kuboresha mambo mbalimbali ikiwa imefanya na serikali yenu, lakini kuna mambo mawili nilipenda ufahamu mheshimiwa. Jambo kubwa la kwanza ni kuhusiana na hifadhi ya taifa Serengeti ambao mwaka huu tumeweza kushinda kuwa hifadhi bora barani Afrika, lakini pia hifadhi ya mlima Kilimanjaro ambao tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa sana, na mwaka huu tumeweza kushinda, ambao hifadhi ya Kilimanjaro imetoa kivutio cha kipekee ambao ni mlima Kilimanjaro umeweza kuendelea kuona hapa. Na kinachoendelea ni mkutano wa 9 wa mwaka wa mtandao wa mameneja rasilimali watu wa sekta ya umma Afrika, APS HRMnet, ndio kilichokuwa kinaendelea hapa. Na umesikia mengi ambayo yalikuwa yanajiri hapa muda sio mrefu. Tunamsubiri Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye basi anakuwa ni mgeni rasmi kwa niaba ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye basi anashiriki kufungua mkutano huu wa 9. Na mkutano huu wa 9 wa mwaka wa mtandao wa mameneja rasilimali watu barani Afrika unafanyika kuanzia leo tarehe 4 mpaka tarehe 7 hapa jijini Arusha. Na hapa tuko kwenye kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC, ndipo mkutano huu unapofanyika na unaendelea. Na tukufahamisha msikilizaji, mtazamaji wa TBC1, APC HRMnet ni mtandao wa mameneja rasilimali watu katika sekta ya umma barani Afrika, ambao basi uliundwa kupitia pendekezo la mkutano mkuu wa 29 wa mawaziri wa utumishi wa umma ambao ulifanyika Mbabane kule nchini Swaziland. Ilikuwa ni Septemba 2007. Na sasa katika kutambua sasa umuhimu wa ushirikiano miongoni mwa taasisi hizi sekta ya umma barani Afrika, mawaziri wenye dhamana kwenye sekta hiyo ya umma barani Afrika walikutana tarehe 26 Februari 2009 hapa jijini Arusha na kuazimia basi kuunda mtandao huu wa mameneja na wasimamizi wa rasilimali watu wa sekta ya umma Afrika. Inaitwa APS HRMnet kama nilivyokufahamisha pia. Na hasa lengo la kuanzishwa sasa kwa mtandao huu wa mameneja na wasimamizi wa rasilimali watu katika sekta ya umma ni hasa kutafsiri mikakati ya maendeleo ya kitaifa, lakini pia kikanda na kimataifa, ili hasa kujenga uwezo wa rasilimali watu wenye matokeo chanya katika kutoa huduma bora kwa umma katika mataifa haya ya Afrika. Lakini pia mtandao huu unaundwa na nchi wanachama wote katika bara la Afrika zilizogawanywa katika kanda 5. Katika kanda 5 ambapo Afrika Magharibi kuna nchi 17, Afrika Mashariki kuna nchi 10, Afrika ya Kati kuna mataifa 8, Afrika ya Kaskazini yako mataifa 6, na kusini mwa Afrika pia kuna mataifa 13 ambao basi wanaunda mtandao huu. Lakini Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa mtandao huu na ilipewa fursa pia kuwa mwenyeji wa mkutano huu wa 9 wa mwaka unaofanyika kuanzia leo kama nilivyokuambia mtazamaji wa TBC1, tarehe 4 mpaka tarehe 7 watakuwa hapa wanajadili mambo mbalimbali katika kituo hapa cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC. Na mkutano huu mtazamaji wa TBC1 unawaleta pamoja hasa katika kuona namna gani basi wataendeleza malengo muhimu ya kimkakati kwa maendeleo endelevu hasa ya usimamizi wa rasilimali watu katika sekta ya umma barani Afrika. Na ndio maana basi wanakutana, na ndio hasa lengo la kuwa pamoja na kuona basi ni kwa namna gani wanajadili na kushirikiana kwa pamoja. Na washiriki mkutano huu ni mawaziri wenye dhamana ya utumishi wa umma barani Afrika. Kindly take your seats any moment now. The guest of honor will be joining us in the room. Bado naona kuna watu wamesimama
naomba tafadhali tutafute nafasi tuketi. May I request that we all take our seats now. Any moment now the guest of honor will be walking in. Naomba tuketi. Brass band, tuendelee. Anafungua mkutano huu, na sasa hivi tunaenda kuwasikiliza brass band hapa akiwa anaendelea kutoa burudani, wakati basi ambapo tunamsubiri Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aweze kuingia hapa kwa ajili ya kufungua rasmi mkutano huu wa 9. Kama nilivyokufahamisha, ni mkutano ambao unawaleta pamoja mtandao wa Mameneja, Rasilimali Watu wa sekta ya umma Afrika. Naam, tunazidi kusonga mbele mtazamaji wa TBC1. Nirudie tena, lengo la kuanzishwa kwa mtandao huu wa mameneja na wasimamizi wa rasilimali watu katika sekta ya umma ni hasa lengo ni kutafsiri mikakati ya maendeleo ya kitaifa, kikanda na kimataifa ili kujenga uwezo wa rasilimali watu wenye matokeo chanya katika kutoa huduma bora kwa umma. Kwa sababu hawa wana deal na watu, basi ndio maana wamekuwa na hili lengo mahususi kabisa. Na kama nilivyokuambia pia, mtandao huu unaundwa na nchi wanachama wote wa bara la Afrika zilizogawanywa katika kanda 5. Afrika Magharibi nikwambia kuna mataifa 17, Afrika Mashariki mataifa 10. Asante Brass Band. May I request all of us to please rise as the guest of honor is coming in the room. Let us also mtazamaji wa TBC1 ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, waziri wa nchi ofisi ya Rais Mnajimiti Utumishi wa Umma na Utawala Bora George Simbachawene. Na tunasubiri sasa, muda sio mrefu msikilizaji, pia tutaweza kusikia wimbo wa taifa, lakini pia wimbo wa Afrika Mashariki kwa ajili ya kwanza moja kwa moja basi mkutano huu. By the Brass Band for the national anthem, that of the East African Community and the African Union.
Mtazamaji wa TBC1, tusikia brass band hao. Let's put our hands together as we take our seats. Honorable guest of honor, please take your seat. Honorable guest of honor, may I now invite the religious leaders to come and lead us through the opening prayers. Niwakaribishe sasa viongozi wetu wa dini, tukianza na Sheikh, uje utuongoze na kuikabidhi shughuli yetu kwa Mwenyezi Mungu. Karibu. Bismillahirrahmanirrahim. Ewe Mola wetu mtukufu uliye karimu, Mungu wa rehema na upole, sisi waja wako kwa uwezo wako na kwa mapenzi yako kwetu tumekutana katika mkutano huu mtukufu. Sisi tunakuomba kama ulivyotuamrisha kwamba niombeni nitawajibu. Tunakuomba ewe Mola wetu mtukufu mkarimu, teremsha neema zako na umakini katika mioyo ya washirika wetu wote waliopo katika kikao hiki. Wape nguvu wayaone yale ambayo yana maslahi na nchi zetu. Ewe Mola wetu wa haki, tunakuomba umpe nguvu waziri wetu mtukufu ili aweze kusimamia majeza, utulivu, amani na mshikamano wetu wa kitaifa katika nchi yetu. Ewe Mola wetu wa haki, amani ndiyo silaha yetu inaweza kutufikisha tunapohitaji katika maendeleo ya nchi yetu. Mungu wape nguvu wote waliopo katika mkutano huu waweze kuwa na utulivu na amani ili waweze kufikia malengo tunayotaraji. Ewe Mungu tukubalie, amen. Ndugu yetu Kassim Majaliwa na sisi wengine wote, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 15, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ili aitunze. Mungu ni mwanzilishi wa utumiaji wa rasilimali watu. Lakini pia Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2:18, Bwana Mungu akamtoa ubavu mmoja kumbia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Bado Mungu anaonyesha utumiaji wa rasilimali watu. Baba yetu na manufaa ya utukufu wako, asante kwa sababu ya nchi yetu ya Tanzania, lakini Afrika Mashariki, bara la Afrika na dunia nzima. Tanzania yetu umetupa siku ya leo ya watu wako hawa, watumishi wako hawa, kukusanyika kwa pamoja na kutafakari juu ya rasilimali watu. Tunaomba kwa sababu ya uongozi wa nchi yetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Daktari Philip Isdori Mpango, Waziri wetu Mkuu Kassim Majaliwa, Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, muhimili wa mahakama, muhimili wa bunge. Tunaomba pamoja kwa sababu ya matumizi ya rasilimali watu, kama vile ambavyo Mungu wetu umemtumia mwanadamu kwa manufaa ya mwanadamu mwingine. Bwana, tusaidie nchi yetu matumizi salama na matumizi yenye faida kwa sababu ya rasilimali watu. Utubarikie hayo yote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mkoa wa Arusha, Askofu Ayubu Muna ambaye mimi ni makamu wake, jamii ya Wapentekoste CPCT mkoa wa Arusha, tunakukaribisha tena katika mkoa wetu. Jukumu letu kubwa kama kanisa au jamii ya wana CPCT au the Council of Pentecostal Churches in Tanzania ni kuwaombea ninyi viongozi wetu wa serikali iliyoko madarakani, ili amani idumu na kutawala, na viongozi muweze kutekeleza majukumu yaliyokusudiwa kwenye uongozi wenu. Na kama kanisa tunajua kama kuna ushauri wowote, basi ushauri wetu hutolewa kupitia njia zilizo rasmi. Haya yote tunasimamia kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1. Biblia inatutaka kuwaombea viongozi, kuiombea nchi, kuwaombea watawala ambao wako madarakani. Viongozi wa serikali na jamii nzima ututazama viongozi wa kiroho, tuweze kuwaombea na kuwabeba na kuwashauri pale panapofaa. Tunaomba amani ambayo umetupa kama tunu katika nchi yetu iendelee kudumu, ili tuendelee kuwa makimbilio ya watu wa ndani na watu wa nje wanapokimbilia kwetu kwa ajili ya zawadi hii ambayo umetukirimia. Tunaomba afya njema na ulinzi, amani na mshikamano Tanzania, uongozi wake pamoja na jamii mbalimbali zilizoko nchini mwetu. Tunamwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi waandamizi wote. Tunaombea uchaguzi tulio nao hivi karibuni wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao mwakani. Bwana ukatawale, neema yako ikatawale, na hata kwenye kongamano hili la mameneja rasilimali watu, wewe utawale, ili lile ambalo limekusudiwa likapate kutimia katikati mwetu. Tunakushukuru kwa haya yote katika jina takatifu la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Amen. Tisa kama nilivyokuambia, na muda sio mrefu baada ya viongozi wa dini tutakwenda kumsikia mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kwa mujibu wa ratiba ambayo tuko nayo hapa. I would also like to recognize the presence of Honorable George Boniface Simbachawene, Minister of State, President's Office, Public Service Management and Good Governance of the United Republic of Tanzania. Let's give him a round of applause as well. We are delighted to have with us Honorable Harun Ali Suleiman, Minister of State, Constitution, Law, Public Service and Good Governance, all the way from Zanzibar. Let's give him a big round of applause. I would like at this juncture to recognize the presence of all the ministers present. Momentarily, the PS will come to introduce you all. Would like to recognize the presence of the deputy ministers present. I would also like to recognize the presence of Mr. Juma Selemani Koni, the Permanent Secretary, President's Office, Public Service Management and Good Governance of the United Republic of Tanzania. Let's give him a round of applause. With us as well is Mr. Xavier Mrope Daudi, who is the Deputy Permanent Secretary, President's Office, Public Service Management and Good Governance of the United Republic of Tanzania. Let us acknowledge his presence. Honorable guests of honor, with you on the front row, we also have Honorable Festo Shemu Kiswaga, Monduli DC, who is representing the Arusha Regional Commissioner. Delighted to have him with us. I would also like to recognize the presence of Mr. James Wasagami, who is the Deputy President of APS and our host today. Honorable guests of honor, with us are varied representatives from Tanzania in the human resources space. We have delegates from outside Tanzania. We have varied speakers, session chairs. We have students attending. They will all be introduced before you this morning. But for me, it's the honor and pleasure to invite you on the 9th African Public Sector Human Resources Managers Network Conference, which is happening and hosted here in Tanzania. We've been honored to host this important conference here in Tanzania, guided by the theme and good governance of the United Republic of Tanzania. Also, as it was introduced by MC, I would like also to introduce to you Honorable Harun Ali Suleiman, Minister of State, Constitution and Legal,
public service and the good governance of the revolutionary government of Zanzibar. Also, I would like to introduce Comrade Hafen Ndemula, Deputy Minister, Minister of Labor, Industrial Relations and Employment Creation in Namibia. With you, the guest of honor, we have Honorable Innocencia Impisa, Vice Minister of State Administration and Public Service, Republic of Mozambique. Kiro, Commissioner for Human Resource Development, on behalf of Permanent Secretary and Minister of Public Service in Uganda. Also, guest of honor, we have Xavier Daudi Mrope, Deputy Permanent Secretary, Public Service Management, and current President of Africa Public Sector Human Resource Managers Network. Also, we have Mr. Umar Haji Gora, Deputy Permanent Secretary, Constitution and Legal, Public Service and the Good Governance of Revolutionary Government of Zanzibar. Honorable, Your Excellency, also we have Arusha Regional Commissioner, Arusha Regional Administrative Secretary. Also, we have a chairperson of ruling party of Tanzania, of Arusha region. The guest of honor, also we have Dr. Franklin Rezmura, Deputy Permanent Secretary and Minister of Constitution and Legal Affairs. Also, we have Ms. Lydia Indombo, Executive Director, Minister of Labor, Industrial Relations and Employment Creation in Namibia. Also, we have Mr. James C. Wasagami, Deputy President of African Public Sector Human Resource Managers Network. Your Excellency, also we have Florence Wanguku, Vice President, Eastern region of Africa. The guest of honor, also we have distinguished facilitators and moderators. Please, you may rise, led by Professor Please, who are accompanied by some of the ministers and the permanent secretaries. Please, you may rise. Also, we have HR managers from public sector institutions in various African countries. You may rise, please. All the managers from Your Excellency, also we have media representatives. Also we have religious leaders. Please, you may rise. Your Excellency, guest of honor, I would like on opening remarks of this occasion, I would like to extend a warm welcome to all our distinguished guests, including honorable ministers from various African nations, permanent secretaries, human resource managers, administrators, and everyone in attendance. Your presence here is a reflection of everyone's in attendance, strong cooperation and the positive relation our country enjoying with where you gather to exchange ideas, enhance your skills, and discuss matters related to your positions or professions. Ladies and gentlemen, I anticipate that throughout this, I encourage you
to remain attentive, to gain knowledge and experience from various presenters and moderators. Your Excellency, ladies and gentlemen, in conclusion, I would like to express my gratitude to all honorable ministers, permanent secretaries, human resource managers, and administrators who have traveled from various African countries to join us for the opening ceremony of the 9th APHRM meeting. We truly appreciate your presence. Can we give our permanent secretary a big round of applause for the welcoming and introductory remarks? Thank you very much. Honorable guest of honor, I'm not sure if the permanent secretary allowed me, if I'm not breaking any protocol, but also to recognize the presence of the legendary Professor Pielo Lumumba with us as one of our speakers, amongst others. We look forward so much to his presentation later on during the day. Allow me now, guest of honor, to invite Honorable Festo Shemu Kiswaga, Monduli DC, who is representing the Regional Commission of Arusha, for his remarks. Naomba tumpigie makofi. Karibu. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene mbunge, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Haruni Ali Suleimani, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndugu Zavelia Daudi, Rais wa APS Human Resource Net Tanzania, ndugu Thomas Ole Sabaya, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha, ndugu Usadadi Matoroka, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, ndugu Misaile Albano Musa, katibu tawala mkoa wa Arusha, waheshimiwa wageni kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika, waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Arusha, makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi watendaji wa mkoa wa Arusha, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, ndugu wageni waalikwa, washiriki wa mkutano huu, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kwa majina naitwa Festo Shemu Kiswaga, mkuu wa wilaya Monduli. Hapa ninamwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paulo Makonda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya serikali na wananchi wa mkoa wa Arusha, napenda kutumia fursa hii kukaribisha wewe na wageni wengine wote kwa moyo mkunjufu katika mkoa wetu. Mkoa wa Arusha tunajivunia kuwa wenyeji wa mkutano huu muhimu ambao unalenga kuimarisha uongozi na utawala bora pamoja na ufumbuzi katika sekta ya umma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Arusha ni salama na una amani nyakati zote, jambo linalopelekea wadau mbalimbali kufurahia kuja kufanyia shughuli zao za kitaalamu, kitaaluma, kiuchumi, kijamii katika mkoa wetu, na sisi tumejipanga vizuri kuendelea kulinda amani na utulivu uliopo sasa ili kuendelea kupanua wigo wa utalii wa mikutano, jambo ambalo linatuongezea tija katika utalii wa safari, na sasa tunaongeza nguvu katika kushika soko la utalii wa matibabu, hasa ukizingatia kwamba mkoa wetu uko katika nchi jirani na unafikika kirahisi kwa njia ya anga, lakini pia kwa njia ya barabara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo maelekezo yako wewe kama mkuu wa serikali katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu huu, na kama ambavyo maelekezo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anamteua Paulo Makonda mkuu wa mkoa kuja kusimamia masuala ya utalii, ninaomba nikuhakikishie kwamba tumezalisha zao jipya la utalii wa matibabu, na hili tunaendana sambamba na kutengeneza miundombinu ya hospitali za kisasa ambazo watu watakuja kutibiwa. Basi akishapona
cha kwanza tunamwambia utembelee pia hifadhi zetu, na kwa sababu atakuwa amepona atakuwa na uhakika wa kutembelea. Lakini pia ni maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ambaye ndio mlezi wa mkoa wetu kwamba majengo yote yanayojengwa sasa ya kimatibabu yawe katika viwango vya nyota 5. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa lengo la mkutano huu ni kujenga uelewa na kubadilishana uzoefu wa nchi washiriki katika kusimamia rasilimali watu katika sekta ya umma barani Afrika, sisi mkoa wa Arusha tumekuwa tukiwakumbusha maafisa utumishi katika maeneo yetu kuwa tunapozungumzia uongozi wa rasilimali watu katika sekta ya umma tunapaswa kuelewa kwamba hii ni kazi zaidi ya kuajiri na kusimamia utumishi, bali tunapaswa kwenda mbali zaidi na kuhakikisha kwamba tunawaandaa mazingira yanayowezesha wafanyakazi kukuza uwezo wao, kuvumbua na kuleta mabadiliko. Lakini pia viongozi wetu wa rasilimali watu wanapaswa kuwa na mbinu za kisasa zinazojumuisha maarifa, uadilifu, ufanisi katika kujenga watumishi wanaoweza kustahimili na kubadilika kulingana na mabadiliko ya teknolojia, utamaduni, kijamii na mahitaji ya kiuchumi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyowekeza nguvu na fedha nyingi katika sekta hii, kwa kuwa amekuwa mfano bora kwa kuwa sasa watumishi wa umma wanalipwa mishahara kwa wakati, wanapandishwa madaraja kwa wakati, wanapewa nafasi za kujiendeleza kimasomo pale inapohitajika. Kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais amekuwa mfano wa kuigwa katika kusaidia na kuwa karibu sana na uongozi na wafanyakazi wa chini. Amekuwa mfuatiliaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waziri wetu wa utumishi wa umma na utawala bora amefanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba anatekeleza maagizo haya ambayo mnampa. Sisi tunamshukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwisho lakini sio kwa umuhimu, kama ilivyo ada, nitoe wito kwa washiriki wote kutumia fursa hii ya uwepo mkoani Arusha kufanya manunuzi, kutembelea vivutio mbalimbali vya kitalii katika mkoa wetu. Na kwa sasa nimetonywa kwamba baada ya mkutano huu mtatembelea Ngorongoro. Ninaomba sana mtu asikose kwa sababu kwa wale ambao hawajafika, wengine ni Watanzania, basi hiyo ndio fursa ya kwenda kuangalia maajabu yaliyoko katika hifadhi yetu ya Ngorongoro, ili muweze kufurahia mandhari pamoja na hali ya hewa ya Arusha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana kwa kunisikiliza. Naomba kuwasilisha. Mtazamaji wa TBC1, huyu hapo ni mkuu wa wilaya ya Monduli kwa niaba the Regional Commissioner for your kind remarks, and we are going to Ngorongoro on the final day, and we look really so much forward to support the initiatives, Honorable Guest of Honor, that have been put forward in supporting the tourism industry in Tanzania. Honorable Guest of Honor, I now have the honor to invite Mr. Xavier Mrope Daudi. He is the Permanent Secretary in the Ministry, in the President's Office, Public Service Management and Good Governance of the United Republic of Tanzania. But he comes now as the President of the African Public Sector Human Resources Managers Network for the entire continent. Ladies and gentlemen, let's accord him with a big round of applause. Karibu sana. His remarks will be followed by the remarks by Honorable Boniface Mbachawene, the Minister responsible. Karibu, Naibu Katibu Mkuu. Honorable Kassim Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania and our chief guest. Honorable George Boniface Chimbachawene, MP, Minister of State, and the President's Office, Public Service Management and Good Governance. Honorable Harun Ali Suleiman, Minister of State,
Constitution, Legal, Public Service and Good Governance of Zanzibar, Comrade Hafeni Ndemula, Deputy Minister, Minister of Labor, Industrial Relations and Employment Creation in Namibia. We have Honorable Innocencia Impisa, Vice Minister of State, Administration and Public Service, Mozambique. We have Honorable Festo Kiswaga, Mondoli DC, and he's here on behalf of the Regional Commission of Arusha. Mr. Juma Suleiman Mkomi, Permanent Secretary, the President's Office, Public Service Management and Good Governance, Tanzania. Mr. Joseph Tekman Kanu, Senior Permanent Secretary, Minister of Employment, Labor and Social Security in Sierra Leone. Dr. Stephen Opio Okio, Commissioner of Human Resource Development, on behalf of the Permanent Secretary, Minister of Public Service in Uganda. Dr. Franklin Rezmula, Deputy Permanent Secretary, Minister of Constitution and Legal Affairs in Tanzania. Mr. Omar Haji Gora, Deputy Permanent Secretary, Constitution, Legal, Public Service and Good Governance of Zanzibar. Mr. Musa Misaeli, Regional Administrative Secretary, Arusha. Mr. Lydia Indombo, Executive Director, Minister of Labor, Industrial Relations and Employment Creation, Namibia. Mr. James Wasagami, Deputy President, APS HRMNet. CHRP Florence Wanguku, Vice President, Eastern Region, leaders of APS HRMNet, local chapters from the continent, heads of public service institutions, sponsors, distinguished facilitators, distinguished delegates, media representatives, ladies and gentlemen, good afternoon. I'm delighted as an African, and more so as a Tanzanian, to welcome you all, my dear African brothers and sisters, to the United Republic of Tanzania. I'm even more pleased to especially welcome you to Arusha International Conference Center, where the inaugural Africa Public Sector Human Resource Managers Network was held here way back 2009. This year marks 15 years of existence of the network. Guests of honor, let me take this opportunity to thank you for accepting our invitation to come and officiate the opening of the network conference. Once again, I would like to thank the Regional Administrative Secretary and Regional Commission of Arusha for accepting to host this conference here in Arusha. Distinguished ladies and gentlemen, I'm happy and confident to inform you that the baby you handed over to me and the new executive is alive, healthy, kicking, and starting to run. That's why this year's theme is Resilient Governance and Innovation, fostering a future-oriented public sector through HR leadership. Allow me at this juncture to pass on sincere gratitude to the government of the United Republic of Tanzania for accepting to host the 9th APS HRMNet annual conference and for putting state resources at our disposal to successfully host the conference. I want to thank the country organizing committee led by Mr. Mickey Kiliba for the job well done. We are grateful to our sponsors who have heeded to our African call for support and responded overwhelmingly. We shall recognize all our sponsors in a special session during this conference. Special thanks go out to the local chapter APS HRMNet for mobilizing members to attend in big numbers. As we start of this 9th conference, permit me to remind you of the objectives of the network as set out in our Constitution of 2009. The first objective is to promote excellency, integrity, and professional standards in the practice of human resource management in the public sector in Africa. And second, to identify and share best practices in human resource management so as to assist public sector organizations improve their performance in human resource management and public service in general. And third, to provide human resource managers or management practitioners in the public sector in Africa with the tools, models, skills, methods, and data
to improve the effectiveness of the human resource management and the development programs. Fourth, to promote continuous learning, enhance knowledge, improve skills, and develop the current and the next generation of human resource management professionals and leaders in the public sector in Africa. Fifth, to support and advocate for the strategic positioning of human resource managers as prominent and essential strategic partners in the public service development, planning and management, as well as reforms. And finally, to support the continent and region efforts in Africa to improve harmonized public service commitments, such as the Charter for Public Service in Africa. Guest of honor, a critical look through the objectives shows that whereas we celebrate the milestones so far achieved, there's still a lot of work to do. I call upon you to reflect on those objectives, first, as a country or countries represented here, and secondly, as individuals, as individual human resource practitioners. This is the reason why the theme of this year's conference is focused on resilience. The human resource function faces enormous challenges in the public sector, ranging from underfunding, career progression limitations, and sometimes relegation to handling basic transactional duties like payroll and many others. Yet, at the same time, globally, the human resource function has been elevated to play a critical role in strategic thinking and innovation. I encourage you all to rise up to the occasion and uphold the flag of human resource management, because it's a noble duty. The topics that will be presented here, and which have been presented since the morning, have been carefully chosen to reposition you into a more resilient human resource professional. At this moment, allow me to extend special thanks to all distinguished professionals who have submitted their papers and accepted to come and facilitate during this conference. Guests of honor, this network, as I said before, was launched here in 2009. And I do understand that we had some leaders who managed this network. I would like to thank my predecessors who are here. I've seen Mr. George Yambesi. We thank you very much. And I'm informed Madam Savia Mugwanya was supposed to be here. Maybe she'll be here by tomorrow. We thank you very much for your leadership. Guests of honor, as the new Executive Council, we have so far reactivated the banking accounts for the network, which had been dormant for several years, set up a functional executive, and we have very advanced plans to launch the APS HRM Net Permanent Secretariat in Dar es Salaam, with the support from the government of the United of Tanzania. And we recognize this because we know we have relocated to Dodoma, so we might have an office in Dar es Salaam. Delegates, as I conclude, I want to thank sister African governments for facilitating you to attend this conference. We have an exciting but engaging programs which will involve an excursion where all delegates will be treated to a fully sponsored trip to Ngorongoro National Park. And I would like to take this opportunity to urge all of you to go to Ngorongoro Crater. It's one of the best attractive places in this world. So don't miss. I thank the council members for providing the strategic leadership and guiding the organizations of this conference. I once again welcome you all to the United Republic of Tanzania and wish you a comfortable and impactful stay during your conference. Thank you very much. Asanteni sana. Mr. Xavier Mrope Daudi is the Deputy Permanent Secretary, President's Office, Public Service Management and Good Governance of the United Republic of Tanzania, but also is just delivered a speech as the President of APS HRM Net. Let's give him another big round of applause. Asante sana kwa salamu zako. Honorable guest of honor, allow me now to bring to the stage Honorable Harun Ali Suleiman, Minister of State, Constitutional Law, Public Service and Good Governance from the Revolutionary Government of Zanzibar for his brief remarks, to be followed by another brief remarks by Honorable Boniface Simba Chawene. As he comes, ladies and gentlemen, let's accord him with a big round of applause. Mheshimiwa, karibu sana.
Assalamu alaikum. I was not in the original program, and as a teacher, I think the Prime Minister, you know very well, we have to prepare a lesson in order to be really delivering your lesson in a very nice way, and the students can understand. Fortunately, I was just asked by my colleague here to do, at least use 5 to 6 minutes to say something, because we are strengthening our union between Zanzibar and Tanzania mainland. Therefore, I'm very thankful to Your Excellency Minister for giving this opportunity to speak few words. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesimama hapa kutoa salamu kutoka Zanzibar. Zanzibar tunaendelea vizuri, lakini nishukuru sana Mheshimiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano wetu unazidi kuimarika. Tunashukuru sana viongozi wetu wakuu. Maendeleo tunayaona, Mheshimiwa mnafanya kazi vizuri sana na Mwenyezi Mungu atakusaidieni. We are very thankful to that. We are very thankful to Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan and Dr. Hussein Ali Mwinyi. They are doing extremely good job. Let us thanks very much the Almighty Allah for really giving them enough energy to support and to give us all they need to be given to our society. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesimama hapa kueleza machache sana kuhusu hali ilivyo ya nchi yetu. Amani ni kitu cha kipekee kabisa katika nchi yetu. Tunashukuru sana Mheshimiwa. Hali ya amani iliyokuwa katika nchi yetu imetufanya leo tunafanya mikutano kama hii. Naomba sana tuendelee kuimarisha umoja wetu na mshikamano wetu na kuimarisha amani yetu. Hii ndio itakayotupeleka mbele kwa maendeleo mengi makubwa zaidi. Mheshimiwa, nimesikia hapa kwamba wageni hawa wakimaliza wanakwenda Ngorongoro, lakini wasiwe ni taabu kuja Zanzibar vile vile katika utalii, kwa sababu ni sehemu moja ya utalii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru sana kwa nafasi niliyopewa. Thank you, Honorable Arun, for those very brief remarks. Thank you very much. Honorable guest of honor, allow me now to invite Honorable George Boniface Simbachawene, Minister of State, President's Office, Public Service Management and Good Governance of the United Republic of Tanzania, for his remarks, and then he will invite you to speak to Africa through this audience. Ladies and gentlemen, Honorable Minister is right before us. Let's give him a round of applause. Karibu. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni wetu rasmi kwa tukio hili la siku ya leo, Mheshimiwa Haruni Suleiman, waziri mwenzangu kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na nakushukuru kwa kukubali kusema maneno kidogo. Mheshimiwa Hafen Ndumula, naibu waziri wa kutoka Namibia, thank you for coming. Honorable Inocencio Mpesa, Deputy Minister from Republic of Mozambique, and thank you for coming also. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na unamwakilisha Mkuu wa Mkoa wa Arusha, ndugu yetu Makonda, tunashukuru kwa ukarimu wenu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Arusha, Katibu Mkuu Wizara ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ndugu Xavier Daudi, Naibu Katibu Mkuu na Rais wa Mtandao wa Maafisa Utumishi wa Afrika, Bwana James, Makamu wa Rais wa Mtandao wa Maafisa Utumishi wa Afrika, viongozi mbalimbali mlioshiriki nasi hapa wakiwemo wawezeshaji, lakini kipekee let me recognize the presence of my friend. Although we have not met somewhere conspicuously, but I'm your fan. Professor Lumumba, and today I think I'll be so privileged to hear from you directly, and I'll make sure that I'll attend your session. And thank you so much for coming. I know that it was a struggle to get you to come to this event, but we thank you for coming and for accepting our invitation.
waheshimiwa wageni waalikwa mbalimbali, mabibi na mabwana, kazi yangu ni ndogo tu ambaye nimepewa ya kumkaribisha mgeni rasmi ili aweze kutoa keynote address, halafu atufungulie conference yetu. Lakini kabla ya kufanya hivyo, ninaomba nitoe taarifa kwake kwamba Wizara ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, kwa kushirikiana na wenzetu wa Zanzibar, tulikuwa katikati ya maandalizi ya mkutano huu ambao uko chini ya uongozi wa Xavier Daudi kama rais na Mtanzania, na unafanyika hapa Tanzania, Arusha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kamati ya maandalizi, na kwa namna ya pekee niwakaribishe sana wote katika mkutano huu. Lakini jambo la pili, mkutano huu unafanyika katika wakati ambapo dunia ina changamoto nyingi sana, na ndiyo maana the theme of this conference, as it says, resilient governance and innovation, fostering a future-oriented public sector through HR leadership. Kwa kweli unaenda sambamba na changamoto zilizopo, na kwamba zinahitaji mijadala, zinahitaji kubadilishana mawazo ili kuweza kupata majawabu yanayoweza kujibu masuala magumu yanayopelekea watumishi wa umma wasiweze kutekeleza majukumu yao sawa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi pamoja na wenzangu tumeandaa mkutano huu vizuri, na tunawashukuru wawezeshaji wetu ambao wako vizuri, na ninaamini katika siku hizi 3 ambazo wajumbe wa mkutano huu watakuwepo hapa, watapata fursa ya kuinteract, lakini pia watapata fursa ya kuwa na bunifu zitakazopelekea bara la Afrika, kama ambavyo limeasisiwa na viongozi wetu waliopigania uhuru wa Afrika, ambao Profesa Lumumba amekuwa akiwalilia kwa falsafa zao. Hatuwezi tukatekeleza falsafa zile kwa mawazo yale ya zamani, so we need to be innovative katika kila aspekti ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni fursa yako ya kukutana na hawa ambao ndio wanao manage rasilimali muhimu katika bara la Afrika, rasilimali watu. Rasilimali watu ndio rasilimali muhimu namba 1 katika nchi yoyote na katika bara lolote lile. Fursa hii Mheshimiwa Waziri Mkuu itatupelekea sisi katika siku 3 hizi tuweze kufanya yale ambayo hakika katika kubadilishana kwetu mawazo tuje na maazimio na mapendekezo yatakayotufanya bara letu la Afrika liweze kuzitumia rasilimali zake nyingine vizuri, kama tu tutaweza kuzisimamia rasilimali watu vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza muda, sasa kwa heshima na kwa niaba ya wenzangu nichukue nafasi hii kukukaribisha ili uongee hotuba yako, na baadaye utufungulie mkutano huu wa maafisa utumishi wa 9 ambao unafanyika hapa Arusha, Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukae. Mheshimiwa George Boniface Simba Chawene, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Haruni Ali Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Zanzibar, Mheshimiwa Ole Sabaya, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Arusha, Comrade Dadi Matoroka, Katibu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Festo Kiswaga, Mkuu wa Wilaya Monduli na Kaimu wa Mkuu wa Mkoa wa Arusha,
Waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, katibu tawala wa mkoa, Mheshimiwa Ummi Nderi Ananga, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa Inocencio Imprisa, makamu waziri wa nchi, utawala na utumishi wa umma kutoka Jamhuri ya Msumbiji, Mheshimiwa Comrade Hofen Demula, waziri wa kazi, uhusiano na viwanda na utengenezaji ajira kutoka Jamhuri ya Namibia, mawaziri wote wa wizara mbalimbali mnaohusika na utumishi barani Afrika ambao mko hapa, Bwana Juma Suleiman Mkomi, katibu mkuu wa ofisi ya Rais anayeshughulikia utumishi, naibu makatibu wakuu mlioko hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Arusha, Bwana Xavier Mrope Daudi, naibu katibu mkuu wa ofisi ya Rais Management Utumishi wa Umma, na rais wa APS HRM Net, Bwana James Wasagami, naibu wa rais wa APCS HRM Net. Natambua uwepo wa Bi Florence Wanguku, makamu rais APS HRM Net kutoka mashariki mwa Afrika, wakuu wa taasisi za umma mlioko hapa, ndugu wasimamizi wa mameneja wa rasilimali watu katika sekta ya umma barani Afrika, wageni wetu wote kutoka nchi mbalimbali ambao mmefanikiwa kuja nchini Tanzania, karibuni. Wadhamini wa mkutano huu, wawezeshaji wetu wote. Kwenye nafasi hii naomba nimtambue mwadhiri wetu mwandamizi mkongwe barani Afrika, Profesa Patrick Lumumba, ambaye tuko naye leo hapa. Tumefurahi sana kuwepo kwako, na tumefurahi pia kwamba huko pia kwenye session hii tunatarajia kusikia yale ulionayo kwenye kikao hiki. Hongera sana, tupigie makofi tena. Ndugu viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, viongozi wa kimila, natambua uwepo wa Mheshimiwa Ole Kisongo, kiongozi wa mila wa Masai, wanahabari, wageni waalikwa, ni wasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki wa mkutano huu, viongozi wa serikali, wageni waalikwa mlioko hapa, nataka nianze niungane na viongozi wa dini kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya na kutuwezesha kusafiri barani Afrika kote na kuja hapa jijini Arusha nchini Tanzania tukiwa salama. Na tuko hapa kwa ajili ya mkutano huu muhimu. Kama ambavyo mnafahamu, huu ni mkutano wa 9 wa mwaka wa mtandao wa wasimamizi na mameneja wa rasilimali watu katika sekta ya umma barani Afrika. Niendelee kutoa pongezi kwa dhati kwa Mheshimiwa Boniface Simbachawene, waziri wa nchi ofisi ya Rais, utumishi na utawala bora, kwa pamoja na kamati tendaji ya baraza la APS HRM Net kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu unaojumuisha wasimamizi na mameneja wote. Kama ambavyo umeona ukumbi umejaa, tunashukuru na tunafurahi kuwaona na hasa kuja nchini Tanzania. Niwapongeze washirika wote kwa kuona umuhimu wa kutenga muda wenu kwa kuja kwa ajili ya kushiriki katika mkutano huu wa 9 hapa jijini Arusha, Tanzania. Natambua wapo washiriki kutoka nje ya nchi wengi tu. Nitumie nafasi hii kwanza kuwakaribisha jijini Arusha, kuwakaribisha nchini Tanzania. Niwahakikishie kwamba wenyeji wenu wa Tanzania ni wakarimu sana, wana upendo wa hali ya juu, na wamefurahi sana kwa ujio wenu, na kwa hiyo sina mashaka kuwa nanyi mmefurahi, mmepokelewa vizuri. Endeleeni kuishi Tanzania. Tanzania ni nchi salama. Ndugu viongozi na washiriki,
Mnafahamu kuwa mgeni rasmi wa tukio hili ilikuwa aje Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kutokana na majukumu yake mengi amenituma kuja kumwakilisha. Na napokuja hapa amenituma pia kuleta salamu nyingi, kwanza za ukaribisho nchini Tanzania, lakini mbili, kuwatakia kila laheri na mafanikio kwenye kikao chenu cha hiki cha siku 3. Na Mheshimiwa Rais anaungana makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, makamu wa rais, katika kuwasalimia. Vile vile Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hawa wote wanawapongeza, wanawakaribisha na wanatakia kikao chema chenye mafanikio. Karibu sana Tanzania. Ndugu washiriki wa mkutano huu na wageni waalikwa, nimeelezwa kuwa mkutano huu umeandaliwa kwa lengo la kuwawezesha washiriki wa nchi wanachama kujifunza, lakini pia kupata uelewa mpana wa mwelekeo wa kidunia katika usimamizi wa rasilimali watu na maendeleo makubwa ya teknolojia yanayoshuhudiwa. Aidha, mkutano huu utawapa fursa pana washiriki wote kubadilishana uzoefu wenu, hasa katika usimamizi wa rasilimali watu kupitia mawasiliano na maandiko kutoka uwezeshaji katika nchi tofauti barani Afrika. Kadhalika ni fursa ya kutathmini changamoto mtakazokutana nazo katika usimamizi na rasilimali watu kwenye sekta ya umma kwa kuzingatia muktadha wa Kiafrika. Lakini pia mtapata nafasi ya namna bora ya kuzitatua changamoto hizo ili kuwezesha rasilimali hiyo kuwa yenye manufaa na maslahi kwenye nchi zetu, ambayo inatarajiwa kuonekana utofauti na nadharia nyingi ambazo tunazifahamu duniani, ambazo angalau hawezi kuzuia na uhalisia wa mwenendo wa sasa mabadiliko ya nchi ya dunia. Ndugu washiriki wa mkutano huu, viongozi wa serikali mlioko hapa, wawezeshaji, sina shaka kwamba wote mtakubaliana nami kwamba rasilimali inayosimamiwa vizuri ni tunu ya kuliwezesha bara letu la Afrika kufikia kiwango bora cha maendeleo. Hii ni kutokana na ukweli kwamba rasilimali watu inakuwa na ubora, lakini inahitaji usimamizi thabiti. Inahitaji kuwa na nidhamu ili iweze kuleta ufanisi wa hali ya juu, na hasa pale wanapo rasilimali watu hii inapotekeleza jukumu lake la kuhudumia umma pamoja na kuimarisha uzalendo na uwajibikaji kwa shughuli zao za kila siku. Ndugu viongozi na washiriki wa mkutano huu, nimefurahishwa sana na kauli mbiu yenu mwaka huu inayosema utawala stahimilivu na ubunifu, kukuza sekta ya umma ijayo kupitia uongozi wa rasilimali watu. Kauli mbiu hii imebeba ujumbe mzito sana, na hususani katika eneo la ubunifu. Huu ni wakati mwafaka wa kubuni na kutekeleza mikakati ya kukuza sekta ya umma ili iweze kutoa matokeo tarajiwa. Kwa upande mwingine, kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka kwa sababu rasilimali watu katika utumishi wa umma imekuwa ni nyenzo muhimu na yenye thamani kubwa, ambako serikali husika inaitumia kuwafikia wananchi wake katika kutoa huduma za kijamii, kiuchumi, ili kukuza ustawi wa jamii husika. Kadhalika, rasilimali watu ina mchango mkubwa katika kuiwezesha serikali husika kufikia malengo yake ya maendeleo ambayo imejiwekea, pamoja na maendeleo endelevu ambayo pia yanatekelezwa kwenye nchi hizo. Hivyo ninyi kama viongozi, mameneja, wasimamizi wa rasilimali watu, kwa kuwa ni wataalamu, mnayo sababu ya usimamizi wa rasilimali watu hii katika sekta ya umma kwenye maeneo yenu. Mnao wajibu na dhamana kubwa kwa serikali zenu kuhakikisha kwamba mnasimamia ipasavyo rasilimali watu ili iweze kutoa thamani inayotarajiwa.
Ndugu viongozi, washiriki wa mkutano huu, kama ambavyo mnafahamu, rasilimali watu ndio inayosimamia rasilimali nyingine ili ziweze kuleta tija katika kutoa huduma bora kwa umma na kuchangia ustawi na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Na kutokana na ukweli huo, sote hatuna budi kuipa umuhimu na hasa kipaumbele cha kwanza ili itimize wajibu wake na kuleta matokeo tarajiwa. Ndugu viongozi na washiriki wote, nimefahamishwa kwamba mkutano huu huandaliwa kwa hiari na nchi wanachama kwa kupokezana. Nimearifiwa pia kwamba hadi sasa nchi ambazo zimewahi kuandaa mkutano huu katika miaka iliyopita ni pamoja na Tanzania mwaka 2009, Benin mwaka 2010, Ethiopia mwaka 2011 pamoja na mwaka 2014, Uganda mwaka 2018, Morocco 2019, Uganda tena mwaka 2022 na Kenya mwaka 2023. Na leo mko nchini Tanzania. Na nimefahamishwa kuwa mkutano wa 8 wa mwaka 2023 uliofanyika nchini Kenya ulihusisha na uchaguzi wa viongozi wa mtandao huu katika nafasi mbalimbali. Nimefurahi sana kusikia Tanzania ilipata nafasi ya urais na ndugu yetu Bwana Mrope amekuwa rais wa Watumishi wa Umma barani Afrika. Jambo la kujivunia na hakika limetutia moyo. Lakini pia hii ni heshima kwa nchi. Na niwashukuru sana wote kwa kuipigia kura Tanzania kwa kumchagua ndugu yetu Bwana Mrope kama rais wa umoja huu. Niendelee kutumia nafasi hii kutoa pongezi kwako Mheshimiwa Rais wa Rasilimali Watu barani Afrika. Hii sio jambo dogo, jambo kubwa barani Afrika. Nirudie tena nikupongeze sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Xavier Mrope Daudi kwa kuchaguliwa kwa rais wa mtandao wa Mameneja na wasimamizi wa rasilimali watu katika sekta ya umma barani Afrika na kupewa jukumu kubwa ambalo unaendelea kulitekeleza. Na hii ni kwa mujibu wa katiba kwamba utahudumu katika nafasi hiyo kwa kipindi cha miaka 3. Kwa hiyo tukutakie kila laheri katika kipindi chako, upate mafanikio, uwaunganishe wana rasilimali watu barani Afrika na tuone matokeo mazuri ya utendaji wa rasilimali watu hii. Ndugu wajumbe wa mkutano huu, kama nilivyotangulia kusema kwamba uchaguzi ulihusisha nafasi mbalimbali za uongozi, pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini nawapongeza viongozi wote mlioteuliwa au mlichaguliwa katika nafasi mbalimbali za kuongoza mtandao huu, akiwemo Bwana James Wasagami. Yeye anatoka Uganda kwa kuchaguliwa kuwa naibu rais wa APS HRM Net. Lakini pia Bi Florence Wanguku. Ngara sana. Yeye anatoka Kenya, ameshika nafasi ya makamu wa rais APS HRM Mashariki mwa Afrika. Natoa pongezi nyingi kwa viongozi wengine wote, kamati tendaji iliyoteuliwa na kuunda timu inaongoza sasa hii rasilimali watu na hasa mtandao huu ambao pia umeanza kazi yake. Sambamba na salamu za pongezi kwenu viongozi mlioteuliwa, tutumie nafasi kupongeza viongozi wa APS HRM Net na wadau wengine wote kama Kafrad kwa kujitolea kwao. Viongozi hawa wamefanya kazi bila kuchoka katika kukuza ubora, uadilifu na viwango vya kitaaluma katika usimamizi wa rasilimali watu na utawala katika sekta ya umma barani Afrika. Kafrad mpo? Ni taasisi nzuri. Mheshimiwa viongozi, ni ukweli usiopingika kwamba APS HRM Net imekuwa mdau muhimu katika kujenga uwezo, kufanya utafiti, kutetea mabadiliko, kutoa ushauri na mafunzo katika taasisi zetu za umma barani Afrika. Na kama ambavyo mnafahamu, APS HRM Net ni mtandao wa kitaalamu.
Hivyo basi imeunda nafasi ambapo wataalamu wa rasilimali watu katika sekta ya umma wanaweza kushirikiana katika kujenga maarifa, mbinu bora na suluhisho kwa changamoto tunazokabiliana nazo barani Afrika. Na kupitia ushirikiano wa mtandao huu, nchi zote wanachama sasa zinaweza kuimarisha mifumo ya utawala bora ambayo inaweza kudumu katika maeneo yao. Ndugu washiriki wa mkutano, jukumu la uongozi wa rasilimali watu katika kujenga sekta ya umma ambayo yenye mwelekeo wa siku zijazo ni la msingi sana. Sekta ya umma yoyote ni lazima itambue umuhimu wa usimamizi wa rasilimali watu, kwa sababu yenyewe ndio uti wa mgongo wa taasisi zote, kila nchi. Ufanisi wa huduma za umma unategemea uwezo wa rasilimali watu iliyopo, na hasa katika kutekeleza majukumu yao kwa weledi, ufanisi, uadilifu na uaminifu, bila kusahau bidii katika utendaji kazi. Mheshimiwa viongozi na washiriki wote, vile vile uwezo wa serikali tulizonazo katika kufanya kazi kwa ufanisi kunahitaji kuwa na ubora wa rasilimali watu. Rasilimali watu inahudumia watu, rasilimali watu inayojali wananchi kwenye maeneo yao, rasilimali watu inayoheshimu wanaopewa huduma. Rasilimali watu ni mtumishi wa wananchi kwenye maeneo husika. Kimsingi, swala hilo halijawahi kuwa rahisi kwenye maeneo mengi. Kumekuwepo na changamoto nyingi katika utendaji. Rasilimali watu wakati wote imekuwa ikiwajibika kwa mafanikio, lakini na changamoto za utoaji huduma kwa wananchi, na baadhi ya serikali zimeathirika kwa sababu ya kutotenda vizuri kwa rasilimali watu kwenye nchi husika. Kama rasilimali haiwezi kutekeleza wajibu wake kwa wananchi, ni rahisi wananchi kuihukumu serikali kuwa haiwajibiki. Kwa hiyo kikao hiki ni muhimu sana, kijadili changamoto zilizo kwenye maeneo yenu. Najua mtajadili wenyewe, muwe wa wazi katika kujadili changamoto mlizonazo kwenye utumishi wenu wa umma, ili mtoke hapa mkiwa ndio mabalozi wa watumishi wa umma waliobaki kama rasilimali watu, ili muweze kwenda kutoa mwelekeo wa utendaji kwenye serikali zenu. Changamoto hizi zinahitaji fikra na ubunifu katika kuzitoa ili zipate mabadiliko katika utendaji wa kila siku, na zaidi ya yote zinahitaji utawala thabiti. Nani mtawala? Ni wewe mwenyewe. Lazima muende mkasimamiane, lazima mkahakikishe serikali zenu zinapata mafanikio kwa kwenda kuimarisha rasilimali zilizopo kwenye utoaji huduma kwa wananchi kwenye nchi husika. Zaidi ya yote, rasilimali hizi zinahitaji utawala ambao unaweza kuwafikia wananchi, kuwasikiliza na kutatua changamoto zao. Hivyo kama viongozi, simamieni imara na msimamie rasilimali watu iliyopo. Ni lazima mchukue nafasi muhimu katika kuunda mustakabali wa utawala kwa kuzingatia masuala muhimu. Na mimi nayo kidogo hapa ambayo ni muhimu pia kuyazingatia. Moja ni kujenga uwezo wa viongozi wa kuwapa mafunzo ya mara kwa mara kwenye maeneo yenu. Kwa rasilimali inahitaji pia kupata mafunzo ya mara kwa mara ili iendane na mabadiliko ya mara kwa mara, ifanye kazi yenye weledi, lakini kuwakumbusha mwenendo wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo katika kutumikia wananchi kwenye maeneo hayo. Na muongoze kwa maono, mwe wabunifu. Uadilifu na uaminifu muhimu sana. Msipokuwa na uadilifu na uaminifu, kazi yenu ya utumishi wa umma kama rasilimali watu haitakuwa na tija. 2, upatikanaji na uendelevu wa vipaji kwa rasilimali watu. Ni muhimu kila nchi ikajikita katika kuandaa rasilimali watu hii kuwa na uendelevu wa vipaji vyao. Na kazi hii tusiachie sekta binafsi. Hii pia hata ndani ya serikali zetu ni muhimu kuimarisha rasilimali zetu. Nashukuru mawaziri mko hapa na makatibu wakuu mko hapa.
nenda sasa mkaimarishe serikali zenu kwa rasilimali watu zilizopo, kuendeleza vipaji vyao kwa lengo la kutaka kupata mafanikio. 3, kukuza ujuzi wa watumishi na kuwawezesha kujifunza stadi mpya kulingana na majukumu yao. Dunia inabadilika kila siku, kwa lazima mbone mabadiliko haya na mbuni namna nzuri ya kuiwezesha rasilimali watu hii iliyopo kufanya kazi yake vizuri. Kisha wawezesha watumishi wataweza kukabiliana na changamoto zilizopo badala ya kutegemea maamuzi ya viongozi wa juu peke yao. 4, ni kukuza utamaduni wa ustawi wa ustahimilivu katika utendaji. Hapa tunahitaji kuhakikisha kwamba sekta ya umma inakuwa stahimilivu. Viongozi ni lazima kuzingatia ustawi wa watumishi walio chini yenu kwa kuanzia mipango mbalimbali, mathalani ushirikishaji katika utendaji kazi wa kila siku. Na mzingatie sana ili ambalo sasa linazungumzwa, swala afya ya akili kwa rasilimali watu, usawa wa kutekeleza masuala maisha na kazi na ustahimilivu, kuhakikisha kwamba watumishi wetu wanakuwa tayari kukabiliana na msongo wa majukumu yao kwa kukaa nao, kuwasikiliza, kupanga vizuri mpango kazi ambao utawezesha kila mmoja akatekeleza majukumu yake. 5, kuwa na uongozi wa kimkakati kwa rasilimali watu. Hili nao ni eneo muhimu sana, kwa sababu uongozi tulionao sasa wa kwenda kukaa na rasilimali watu iliyopo unahitaji ujumuishi katika kupanga, kutekeleza, lakini pia kufuatilia. Lengo letu hapa ni kupata ufanisi na wenye tija. Lakini 6, tunaboresha ushirikishwaji wa watumishi wote, viongozi wakuu wa sekta, wakuu wa idara, mpaka mtumishi wa kawaida ambaye ana wajibu kwenda kuwatumikia wananchi. Lazima mshirikishane katika kufanya kazi. Ndugu viongozi, ni vyema sasa wasimamizi wote wa rasilimali watu kuzingatia swala la utawala bora wenye tija katika kusimamia rasilimali watu ili kutoa huduma bora na kudumisha imani ya wananchi kwa serikali zenu popote mlipo. Ndugu viongozi, mameneja, utumishi, rasilimali watu, nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu ili muendelee na mada mlizopanga, nitumie nafasi hii kusisitiza masuala muhimu mengine kama ifuatavyo. La kwanza, fanyeni tafakari juu ya nafasi ya kila mmoja katika kujenga mustakabali wa usimamizi wa rasilimali watu katika sekta ya umma. Utawala thabiti na ubunifu si dhana za kinadharia, zinapaswa kutekelezwa kila siku katika taasisi zetu. Kwa maneno mengine, mustakabali wa huduma za umma kwa Afrika unategemea uwezo wa usimamizi wa rasilimali watu katika kubuni, kuongoza na uadilifu, kama nilivyosisitiza awali, kuwezesha wafanyakazi wetu kukabiliana na changamoto za leo na kesho. Lakini 2, kuendelea kufanya kazi nzuri ya kuendeleza na kusimamia rasilimali watu kwa lengo la kutoa huduma zenye ubora wa hali ya juu na zinazozingatia mahitaji ya wananchi kwenye maeneo yetu au kwenye nchi zetu. 3, tukatafasiri kwa vitendo dira ya APS HRM-net ya kuunda mtandao thabiti wa kitaalamu wa mameneja wa rasilimali watu katika sekta ya umma. Ni muhimu sana kufanikisha hili, kwa sababu malengo yetu ndio ambayo yatakwenda kupimwa kama je, tunapata mafanikio au la. Lakini 4, kushirikiana kuhakikisha kuwa taasisi zetu za umma kwenye serikali zetu zinajivunia watumishi wanaojitolea katika kufanya kazi, ambao ni waadilifu, waaminifu, wachapakazi, na ikiwezekana kutoa tuzo kwao kama motisha ya utendaji kazi wa kila siku. Na mkifanya hivyo, rasilimali watu hii itakuwa iko tayari kutumikia haya, hasa kuwatumikia wananchi. Nafurahi kikao hiki pamoja na maafisa rasilimali watu, lakini pia tuna wenye dhamana kwenye serikali, mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu,
hili jambo muhimu sana likazingatiwa, kila mmoja kwenye serikali yake. Na mkirudi hili msibaki nalo wenyewe, itisheni vikao. Viko vikao kazi vinavyojumuisha mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu. Waambieni haya mafanikio na haya mlioyaweka, malengo mlioyaweka kupitia mkutano huu. Nataka mkutano huu uwe na tija. Nataka mkutano huu uwe na maana halisi ya kujadili changamoto na kutafuta ufumbuzi. Kwetu sisi serikali ya Tanzania, Mheshimiwa Rais Xavier Mrope, Mheshimiwa Rais, usisite kubeba changamoto zote na mapendekezo mtakayoyaweka kuleta kwetu serikalini. Tuko tayari. Hiki ni chombo muhimu sana hiki. Huu mkutano una maana kubwa, sio bure. Serikali zenu singegharimia nauli na vitu vingine kuja hapa Tanzania kuja kujadili kwa siku 3. Lazima ilete maana. Maana hiyo itaanza na serikali yetu ya Tanzania. Kwa hiyo wahakikishie washiriki wote kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mapendekezo yote tutakayopendekeza hapa juu ya nini serikali ifanye kuunga mkono nyie mameneja wa rasilimali watu katika kuboresha rasilimali watu, sisi tuko tayari kusimamia hilo. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Waziri alipokuwa anamhakikishia mwadhiri mwandamizi, mwadhiri mkongwe kwamba atakuwepo siku zote ukitaka kumsikiliza yeye na wengine, basi utafanya kazi ya kuyabeba na utaleta ofisini afu tuyafanyia kazi. Ndugu washiriki wa mkutano huu, nirudie kuwashukuru sana kwa kufika Tanzania, lakini pia kwa kuipa heshima nchi yetu ya kuwa mwenyeji wa mkutano huu, kwa kuipa heshima nchi yetu kwa rais wa sasa kuwa ametoka Tanzania kwa mara ya pili. Huu ni mkutano wa pili toka tumeanza programu hii. Nirudie kusema karibuni Tanzania. Na ninapowakaribisha nataka niungane na mkuu wa mkoa. Alikuwa anatangaza vivutio hapa. Ni kweli. Tanzania tuna vivutio vingi sana. Tuna mbuga za wanyama na maeneo mengine yanayovutia. Kwa mbuga za wanyama tunayo Serengeti, Tarangire, Mikumi, Ruaha, Gombe. Ukitaka kuona chimpanzee yuko Tanzania. Na hivi karibuni mbuga ya Serengeti imepata tuzo ya mbuga bora barani Afrika. Nenda mkaone maajabu. Lakini pia hapa tuna mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika. Mlima ambao unaonekana popote, lakini kuupanda lazima uje nyumbani Tanzania. Kwa hiyo msiondoke hapa. Kwa kilomita 40 tu hapa, nenda mkapande ule mlima. Msio mnauona tu kupitia mtandao, nenda kaupande. Ni mrefu, lazima uandae kama wiki hivi, lakini utakuwa unaburudika kwa kufanya hivyo. Tanzania tuna pwani za bahari zenye mchanga mweupe. Huko Zanzibar, hata ukivaa suruali nyeupe ukikaa kwenye mchanga ule huwezi kutoka na uchafu. Suruali yako nyeupe inabaki kama ilivyo. Haya yote unayapata Tanzania, Zanzibar. Kwa hiyo nimefurahi pia mkuu wa mkoa kwamba mmepanga utaratibu wa kuwapeleka angalau Ngorongoro, basi wakitaka kusogea kwenda Serengeti au wakirudi wakaenda Tarangire wakapumzika kule siku moja hivi, au hata siku 2 wapumzike tu. Mheshimiwa Rais, pumzisha wageni wetu. Rais wa bara Afrika atakosa kuwahudumia watu wake kwa siku 2? Tutafurahi sana. Kwa hiyo niseme tu, baada ya kusema haya, niwatakie kila laheri kwenye mkutano wenu. Mshiriki mkiwa na uhakika kwamba mko kwenye nchi salama. Tunatarajia mjadala wenu itaenda vizuri. Uongozi wa mkoa uko hapa wakati wote.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, haya yote ni yale yanayotokana na ilani ya chama chetu tawala, na sasa tunayatekeleza vizuri. Na kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka nitamke kwamba mkutano wa 9 wa mwaka wa mtandao wa wasimamizi na mameneja wa rasilimali watu katika sekta ya umma barani Afrika umefunguliwa rasmi. Asante sana. Ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa huyo, baada ya kufungua mkutano wa 9 wa mwaka wa mtandao wa mameneja rasilimali watu wa sekta ya umma Afrika. Alipokuwa akizungumza basi kwenye mkutano, na amezungumza mambo mengi akiwaasa hasa walioshiriki mkutano huo. Amezungumza mengi, kubwa zaidi amewasisitiza kubeba changamoto zote na mapendekezo ambayo yatatolewa kwenye mkutano huu na kuyafikisha kwenye serikali zao husika. Lakini vile vile amewataka wakatafsiri kwa vitendo dira ya APS HRM-net, lakini pia akawasisitiza pia muhimu kwenda kuwajivunia rasilimali watu, lakini pia kutoa tuzo kwa wale wote wanaofanya vizuri kwenye nafasi zao kwenye nafasi hiyo. Lakini pia akawataka wakakae na kutafakari kwa kina kila mmoja basi usimamizi mustakabali hasa wa huduma za umma barani Afrika ambapo zinahitaji nini, zinahitaji rasilimali watu. Lakini pia amewataka kwenda kuboresha ushirikishwaji wa watumishi wote mpaka ngazi ya chini, wao wanashirikishwa masuala mbalimbali. Lakini pia hotuba ya Waziri Mkuu imeelekeza wakawajengea uwezo wa kutoa mafunzo mara kwa mara, lakini pia kuongoza maono kwa kuwa na uadilifu na ubunifu katika maeneo yao, na vile upatikanaji wa endelevu wa vipaji vya watu, upatikanaji na uendelevu wa vipaji vya watu mbalimbali kwenye rasilimali watu. Lakini pia akazungumza pia kuhusiana na kukuza ujuzi wa kujifunza stadi mpya kuendana basi na mabadiliko ya dunia tulionayo hivi sasa. Lakini vile vile amewataka kuwa na utamaduni wa ustahimilivu katika utendaji kazi, na hasa akawa anasisitiza pia swala zima la afya ya akili kwa rasilimali watu, pia amelizungumzia hilo. Lakini pia akawataka kuwa na uongozi wa kimkakati hasa kwenye eneo la rasilimali watu. Waziri Mkuu amekuwa na mengi ambayo amezungumza kwenye hotuba yake. Pia amewataka wakawe mabalozi hasa katika kutoa mwelekeo wa utendaji na kufikia hasa mafanikio mbali mbali. TANAPA. Let's give them a round of applause, TANAPA. And as TANAPA is coming, NCAA, you will please come through my side and exit through the right-hand side. And the third one will be UTT AMIS. For now, TANAPA. As they take their word, let's give them a round of applause. Naomba tuwapigie makofi TANAPA, wadhamini wetu wakuu hawa. NCAA. Nikuombe Nko kwa niaba ya NCAA. Nko, please receive the award on behalf of NCAA. And please turn to the right hand side where there's camera. And the final award to the representative of all the sponsors is UTT AMIS. UTT AMIS, let's give them a round of applause.
Guest of honor amongst us are the speakers and keynote addresses. This will be given by Professor Patrick Lumumba, Professor John Mary Kauzia, Ms. Brenda Msangi, Ms. Evangeline Mukami, Dr. Stephen Opio Kiro, Ms. Hadija Mtimbwa, Ms. Mugisha Kamala, Ms. Rose Sally, Mr. Gabriel Nyamu, Mr. Matthias Badunguduru, Dr. Venance Shilingi, Ms. Vivian Peneses, Ms. Perpetua Nina Owusa, Dr. Nyabiba Edward, Mr. Kelvin Mwita, Dr. Jabir Bakari, Professor Elisante Oli Gabriel, Professor Lugano Kusiluka, Perusi Rocha Led, Dr. Henry Mambo, Florence Wanguku, Mr. Hassan Kitenge, Engineer Samuel Senguye, Dr. Jonas Deogratias, Dr. Oscar Tufurukwa, and Emmanuel Akonai. On behalf of all the facilitators, may I request Ms. Brenda Msangi, Professor Patrick Lumumba, and Professor John Mary Kauzia to receive on behalf. Brenda Msangi will represent all the delegates from Tanzania. All the speakers from Tanzania are represented. Professor Patrick Lumumba will present all the presenters from Kenya. And Professor John Mary Kauzia from Uganda to represent all the presenters from Uganda. Guest of honor, we have the following moderators in this wonderful conference. These are Dr. George Iembesi, Ms. Christine Mwakatobe, Dr. Amos Nko, Ms. Noela Bomani, Ntuka Mazina, Ms. Savia Mungwanya, Ms. Victoria Elangwa, and Samson Olum. On behalf of all the moderators, may you kindly present an award to George D. Iembesi. Thank you very much. Guest of honor, we have a special recognition to Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, for her tireless efforts in advancing the HR sector in Tanzania. Kindly receive the token of appreciation on her behalf. A round of applause. Honorable guest of honor, we also have a token of appreciation to you. Thank you very much. Let's give him a big round of applause. We understand your efforts towards the sector. Thank you very much. Guest of honor, allow us now to take a few photos to remember this event. I will call the first group. You will come through my left-hand side and exit through the right-hand side. Number two, viti. The groups will be as follows: APS HRM Net Management, current and present. You'll come and line up at the back. Mtazamaji wa TBC, ni baada ya tuzo hizo kutolewa kwa washiriki mbalimbali. Sasa kinachofuata baada ya sasa hivi utapata wanakwenda kupiga picha za pamoja kwa makundi mbalimbali kama anavyoelekeza hapo MC. Basi muda sio mrefu watapata picha za pamoja kwa ajili ya kumbukumbu, kama vile ambavyo namsikia MC hapa akiwa anaelekeza kwa makundi mbalimbali.
na hiyo hapo ni brass band wakiwa basi wanasindikiza zoezi la upigaji picha sasa hivi ambalo linakwenda kufanyika na waziri mkuu pale basi akiwa ni mgeni rasmi akiwa anapiga picha na wajumbe ama washiriki mbalimbali wa mkutano huo. Asante sana. Sasa wakati ambapo wanapiga picha basi kwa makundi mbalimbali, pia nikukumbusha kwamba katika hotuba ya waziri mkuu ameweza kuzungumza pia kwamba baadhi ya serikali zimeathirika kutokana basi na rasilimali watu kutofanya vizuri. Pia amekazia kwenye eneo hilo kwamba ni vizuri wanapomaliza mkutano huu wanapoondoka pia na maazimio wakasimamie vizuri kwenye eneo hilo rasilimali watu, kwa sababu kuna baadhi ya serikali zimeathirika kutokana basi na rasilimali watu kutofanya vizuri katika eneo hilo. Lakini vile vile katika hotuba ya waziri mkuu kwa washiriki wa mkutano huu amesema sekta ya umma lazima itambue umuhimu wa rasilimali watu katika utendaji kazi, kwa sababu ndio muhimu kabisa kwenye suala zima la utendaji kazi. Lakini pia anasema kuwepo na ubora wa rasilimali watu ambao pia ni watumishi kwenye maeneo hayo, kwenye maeneo husika, basi ni jambo la muhimu kabisa. Lakini mwanzoni pia kabisa waziri mkuu alizungumzia suala zima la sekta hii ama eneo hili kupewa kipaumbele cha kwanza kabisa ili kuleta maendeleo tarajiwa kwenye maeneo husika. Basi pia wakati zoezi la picha lilikuwa linaendelea hapo kwa makundi mbalimbali, tusikie pia ambayo aliyasema waziri mwenye dhamana kwenye eneo hilo. Aliweza kuzungumza pia waziri wa nchi ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora George Simba Chawene, naye alizungumza mwanzoni kabisa pale awali. Yeye amezungumza akisema kwamba wameshiriki kikamilifu katika maandalizi ya mkutano huu, lakini pia akawapongeza pia kamati ambayo imesimamia kufanya maandalizi ya mkutano wenyewe. Lakini ambalo pia amelizungumza Simba Chawene, amesema kwamba dunia ina changamoto nyingi, na hii kauli mbiu ambayo ipo kwenye mkutano huu inakwenda sambamba na changamoto zilizopo, na vile vile basi wanaoshiriki mkutano huu watakuja na suluhisho kwamba ni nini wafanye ili basi kuendana na changamoto zenyewe na kupata ufumbuzi. Na ambalo pia amelizungumza ni kuona pia namna gani, kwa nini kwamba mameneja wa rasilimali watu pia wanashindwa pengine labda kufikia malengo mbalimbali. Hii changamoto basi ikasaidie kuja na suluhisho lenyewe. Lakini vile vile akawataka pia kwenda kusimamia majukumu yao kikamilifu, lakini pia mkutano huu utawasaidia kuja na kubadilishana pia mawazo, kuja pia na mawazo chanya ya kujenga zaidi katika maeneo yao. Lakini akasema kwamba eneo hili hapa rasilimali watu ni muhimu kabisa pia kwa nchi za Afrika. Siko peke yangu, niko na Susan Victor Mwalel, pia naye nimpe nafasi naye aweze kusema ile ambayo ameyaona katika ili linaloendelea sasa hivi hapa. Sawa, mtazamaji wa TBC, mengi umesikia hapo kwa mwenzangu Deogratius Limo hapa akielezea kubwa ambalo limezungumzwa hapa na mgeni rasmi ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Kassim Majaliwa, lakini pia yale yaliyozungumzwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora ndugu George Simba Chawene. Umeweza kuyasikia yote mazuri, lakini huko basi zoezi la picha likiwa linaendelea hapa ukumbini, basi tukukumbushe pia yale mengine ya muhimu ambayo mgeni rasmi wa shughuli hii ambaye ni ndugu Kassim Majaliwa ameweza kuyazungumza, ni pamoja na kuwakumbusha washiriki wa mkutano huu kupata pia fursa ya kuweza kutembelea vivutio vyetu mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa Tanzania, ikiwemo hifadhi ya Ngorongoro. Tumeweza kusikia hapo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwamba ni moja kati ya vivutio ambavyo pia watapata fursa kutembelea wakiwa hapa kwa muda huu wa hizi siku takribani 4 hapa katika mkoa wa Arusha, wageni wetu mbalimbali hawa. Lakini pia vivutio viko vingi. Amewakumbusha hata pia kuna mlima Kilimanjaro, mlima mrefu kabisa hapa barani Afrika, pia nayo wanaweza kupata fursa ya kutembelea. Hii yote ni kwa sababu
sababu tu Tanzania ni sehemu pekee ambayo tunaweza kusema ina tunu ya amani. Kwa hiyo wageni waweze kuwa na amani wakati wote wanapofika ama kutembelea katika vivutio vyetu. Wasiogope kwamba wamekuja kwenye mkutano, lakini fursa pia hiyo wanayo ya kutembelea na kujionea vingi ambavyo pia Tanzania imebarikiwa, umeona, kama taifa lilopo Afrika. Lakini pia amezungumza pia mgeni rasmi hapa katika hotuba yake kwamba Tanzania ni moja kati pia ya nchi ambazo hapa Afrika pia zimepata nafasi ya kuwa mwenyeji wa mkutano huu hapa, mkutano wa 9 wa Rasilimali Watu ama Mtandao wa Rasilimali Watu barani Afrika, kwamba Tanzania ni nchi pia miongoni ambayo imepata nafasi, ikiwemo Kenya pamoja na nchi zingine ikiwemo Ethiopia, nao pia wamepata nafasi ya kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Lakini yote kwa yote pia rais wa mkutano huu wa APS, kumbuka pia naye ni mwenyeji wa hapa Tanzania, ambaye pia ndo mwenyeji sasa wa mkutano huu pia. Kwa hiyo tuna bahati kubwa sana Tanzania katika bara la Afrika pia kupata fursa mbalimbali kama hizi, mtazamaji. Lakini pia Deogratias Limo, nafikiri unaweza kuelewa hilo pia. Asante sana Susan Victor Molel, ni mwenzangu hapa. Tunaendelea naye kwa matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa AICC, ukumbi wa kimataifa wa mikutano. Na lingine ambalo limesemwa pia, alizungumza waziri kutoka Zanzibar, anaitwa Harun Suleiman Waziri. Yeye amezungumza hapa kwamba aligusia swala la muungano, kwamba muungano wetu unaendelea kuimarika. Akawa ameshukuru kwa hilo pia, lakini pia akasisitiza amani ndio inafanya. Sawa. Basi tunawashukuru sana wale wote ambao mlikuwa mnatufuatilia kwa matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika ukumbi wa mikutano AICC Arusha, na ulikuwa ni mkutano wa 9 wa mwaka wa mtandao wa mameneja wa rasilimali watu wa sekta ya umma Afrika, ambao basi unaendelea. Sisi hatuna la ziada. Kwa niaba ya wenzangu wote na timu yote ambayo basi imeshiriki kuletea matangazo haya, mimi naitwa Deogratias Limo. Tunarudisha matangazo kwenu Mikocheni jijini Dar es Salaam. So for those of us who are meeting Professor Lumumba for the first time,